Na sasa tendo litakalofuata ni kutoa heshima au salamu kwa mwili wa baba yetu Mzee Mathias Kajala, na watakaoanza katika tendo hilo ni washamba baba maaskofu, alafu watafuatiwa na mapadre pamoja na shemasi. Kisha hapo nitawaalika waamini wengine na nitaonesha namna ambapo mtapita. Kwa mababa maaskofu, watakapokuja watapita upande wa kulia mwa jeneza, watatoa baraka kwa mwili, watatoa mchango misa, alafu watazungukia upande wa kushoto mwa jeneza na kurejea katika nafasi zao walipokuwa wameketi, na mapadri vivyo hivyo. Alafu tukimaliza hao waamini mtakao kuwa wanakuja kwa ajili ya kutoa heshima kwa mwili wa baba yetu, mtapita upande wa kushoto mwa jeneza na upande wa kushoto mwangu hivi. Alafu unaweza ukaanza kwa kuweka mchango misa, alafu utapita hapa utoe heshima na kurejea sehemu mlipoketi. Na kisha hapo itafata ibada ya maziko itakayotanguliwa na maombi ya mwisho na kumpa buriani marehemu. Kwa wakati huu ni waalike mashamba baba maaskofu pamoja na mapadre kwa tendo la kutoa heshima kwa mwili wa baba yetu, wakati wanakwaya mkituongoza kwa nyimbo za maombolezo. Karibu. Sana, na musa sauti sikia.
ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Usilie sana, usiumie sana, niombi ya Mungu limetimia. Ndugu yangu nitazame, leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Ndugu yangu nitazame, leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Niambie kwa wote walioko mbali, kwaheri ndugu, kwaheri ndugu zangu. Ndugu yangu nitazame, leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Ndugu yangu nitazame, leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Tunaendelea na heshima za mwisho ama salamu za mwisho na kutoa nia zetu za misa ili kuendelea kumwombea baba yetu na mzee wetu Mathias Kajala. Na sasa tumeanza na tenti lililoko nje, tutafuatia kwenye ngazi na tutahitimisha huku mbele kwa wanafamilia baada ya wengine wote kutoa. Karibuni tuanze kuja na kwaya mnaweza mkaendelea. Tunaokuja tubane kushoto kwetu, tubane mkono wa kushoto ili kulia, wengine watakuwa wanarudi. Tunatembelea mkono wako wa kushoto kitunga cha nia za misa kiko mwanzo. Apumzike kwa amani. Umpokee marehemu Mathias, twaomba apumzike kwa amani. Ni mema mengi alitutendea, twaomba
kuendelea, unaweza ukaongeza mwendo, si vibaya. Karibuni wote, tunaendelea kuinua kuanzia mistari ya nyuma, tunahitimisha mbele tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutoka. Sasa tutaongea na nani? Ni kweli jana tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutoka. Sasa tutaongea na nani? Mwenzetu umetutoka, Kweli tuzungumze na nani? sasa Iliyobaki kulia, kweli ni kweli jana tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutoka. Sasa tutaongea na nani? ni kweli Jana tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutoka. Sasa tutaongea na nani? kilio hakitutoshi, Kweli inatupasa kusali. sasa Tusali na tukiomba, kweli ni kweli jana tulizungumza naye leo,
siku yote masista. Tutaongea na nani? Hata hivyo twaamini Kweli salama makapokea, sasa nasi wenyewe tutubu. kweli Ni kweli tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutaka. Sasa tutaongea na nani? ni kweli Tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutaka. Sasa tutaongea na nani? nawe Bikira Maria, Kweli upokee sala zetu, sasa zimfikie mwanao. kweli Ni kweli tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutaka. Sasa tutaongea na nani? ni kweli Tulizungumza naye leo, kumbe Baba katutaka. Sasa tutaongea na nani? Hapo tulipofikia, mnazunguka nyuma ya wapiga picha, mnarudi kwenye nafasi zenu. Hapo familia tulipoanza kuamka, tunarudi nyuma ya wapiga picha, tunarudi kwenye nafasi zetu. Wanafamilia wengine tuendelee, watakaokuwa wa mwisho ni mama na watoto. Sikiliza ndugu yangu, ninataka kuongea nawe mambo yahusuyo ufalme wake Mungu. Umejiandaa vipi Mungu atakapokuchukua? Sasa huu ndio wakati wa kumrudia Mungu. achana Na kiburi cha uzima kisikufanye ukajiona ni mwema. Iandae miguu yako kwa kutenda mema.
Anza kutembea, zunguka nyuma na piga picha na watoto, karibuni sasa. Mama na watoto, mwangalie mama ni nia ya mita pia. Hiyo ni kazi ya MC kukumbusha wanafamilia nia zetu za misa, alafu tuanze kuja. Endelea kumsaidia mama pole pole. Endelea kumsaidia atembea sana huyu baba yetu, lakini Bwana ampenda zaidi. Tulimpenda sana huyu baba yetu, lakini Bwana Sisi
heshima kwa mwili wake. Sasa inafuata ibada ya maziko ambayo itaanza na sala ya mwisho na kumpa buriani marehemu, na atakayetuongoza katika ibada hii ni Mwashamu Severini Niwemugizi, askofu wa jimbo Katoliki la Rwengengara, na akishamaliza kusali sala atatia ubani katika chetezo na kufukiza jeneza, na kisha utaratibu wa maandamano utaanza. Na akishamaliza kufukiza ubani nitakupa utaratibu namna atakavyoandamana kuelekea sehemu ya malaloni. Baba Askofu, karibu. Huyu ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Kwa kuomba, Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina. Sasa tumpeleke huyu ndugu yetu makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye. Kwa wale ambao wanatembea kwa magari, naomba magari yetu kwanza yasubiri, litatakuja gari lilobeba mwili wa marehemu, kisha hapo watapata gari lilobeba baba askofu. Naomba madereva wa baba askofu wasogeze magari karibu, kisha hapo watapata wengine wenye magari. Tiwa maandamano wanakuwa ya kuongoza kwa niaba za Mungu. Karibu. Ngome wanafamilia wasogee karibu kwa ajili ya kubeba wale mimi Bwana, nimetenda dhambi.